Habari zenu. Tumeitana kwa ajili ya jambo fupi. Serikali imeona kupitia vyombo vya habari mbalimbali ikiwemo mitandao ya kijamii kuhusu taarifa ya Wasafi FM kuzuia mahojiano kati ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ndugu Tundu Lisu na kituo hichi cha Wasafi katika kipindi chao cha Good Morning cha asubuhi. Na maelezo yaliyotolewa ya awali yalisema kuna maelekezo kutoka juu yaliyozuia hichi kipindi, lakini baadaye tumeona mwenyewe makamu mwenyekiti wa CHADEMA akisema kwamba amepewa taarifa kwamba ilikuwa ni mkanganyiko wa ndani ya chombo chenyewe cha habari. Sasa serikali inataka kuhabarisha umma kwamba toka Rais Samia ameingia madarakani, rais wa awamu ya sita, mtakumbuka amechukua hatua kubwa sana katika kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari, lakini kuimarisha demokrasia katika nchi yetu. Na amefanya kwa vitendo. Mara ya kwanza ameingia tu akaagiza vyombo vya habari vilivyofungiwa vifunguliwe, lakini akaagiza mapitio ya sheria ya vyombo vya habari, mapitio ya kanuni za vyombo vya habari, lakini tulikuwa na vyombo vya habari vya mitandaoni vimefungiwa na kadhalika. Hatua hizi alizochukua lengo lake ilikuwa ni kuimarisha demokrasia na uhuru wa wananchi na wanahabari kutimiza majukumu yao. Sasa kitendo kilichotokea leo kimetusikitisha, na maneno ya haya ya kwamba kuna maagizo kutoka juu kwenye kuingilia uhuru wa vyombo vya habari pia limetusikitisha. Sasa nimekuja la kwanza kuwathibitishia msimamo thabiti wa rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha uhuru wa wanahabari na kuimarisha demokrasia katika nchi yetu bado uko thabiti na uko pale pale, na kwamba serikali yake haijafanya, haina mpango wa kuingilia uhuru wa vyombo vya habari. Wito wangu ni kuwaomba wanahabari tutoke kwenye hofu ambayo haina sababu, hofu ya kujifungia mahali na kuwa na visingizio vya kwamba kuna maagizo, kuna serikali inafanya hivi. Hapana. Nataka nitoe wito kwa wanahabari, antimizeni wajibu wenu kwa kufuata sheria. Serikali, narudia, haina mpango wa kuingilia uhuru wa wanahabari kutimiza majukumu yao. Kama kuna mahali watu wanaamua kutumia content yoyote, wafanye kwa kufuata sheria, kwa kufuata utaratibu, lakini hakuna kiongozi yoyote wa serikali ambaye ana mpango wa kuingilia uhuru wa vyombo vyetu vya habari kutimiza majukumu yao. Kwa hiyo nataka kutoa wito kwa wenzetu wa Wasafi, hichi kipindi walichokiahirisha wakifanye, vyombo vingine vyote vya habari wapeni uwanja sawa wanasiasa watimize majukumu yao. Mtu akisemwa wa upande wa pili apewe nafasi ya kujieleza. Ndio namna ambavyo tutaendesha siasa za nchi yetu. Rais Samia kupitia 4R zake ameelekeza tuvumiliane, ameelekeza tufanye maridhiano, na haya ndio namna ya kufanya. Na rais ameonyesha kwa mfano, na serikali yake imeonyesha kwa mfano. Juzi wameomba maandamano, wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameruhusiwa. Rais amesema fungueni wigo, na hili nalisema kwenye sekta zote, upande wa print media, upande wa utangazaji, lakini na upande wa social media. Nataka kuviomba vyombo pia vinavyosimamia sheria kwenye maeneo haya, tuwapeni watu uhuru ili mradi hawavunji sheria. Tusiwaingilie. Tusibinye uhuru wa vyombo vya habari. Tusibinye uhuru wa watu kujieleza. Tusibinye uhuru wa demokrasia. Yoyote anayefanya haya kwa kweli anamhujumu rais, anahujumu serikali ya awamu ya sita. Na mimi kama msimamizi wa sekta hizi sitaruhusu mambo haya yatokee. Kwa hiyo ninachotaka kutoa wito,
hofu inawezekana imejengeka kwa muda hivi. Lakini tumefanya mambo mengi sana ya kuonyesha kwamba mnao uhuru wa kutimiza wajibu wenu. Hatuna sababu ya kuwa na hofu ambayo haina msingi wowote. Tusichafue serikali kwa sababu tu ya visingizio kwamba kuna kuingiliwa kwa namna yoyote. Toka rais ameingia madarakani wa awamu ya sita, hatuna maelekezo tunayoyatoa kwa vyombo vya habari. Tumewapa uhuru, mtimize wajibu wenu, mfanye kazi zenu kwa uhuru. Sasa tusitafute visingizio ambavyo havina sababu. Kwa hiyo nimekuja niseme serikali, hatuna sababu ya kuingilia uhuru wa vyombo vya habari. Tumejitahidi, tumetunga sheria, tunaimarisha taasisi zetu, tunawahamasisha wasimamizi wa taasisi zetu kuhakikisha wanatoa uhuru wa kutosha kwa wanahabari ili watimize majukumu yao. Tunawapa pole sana ambao wamekumbwa na kadhia, akiwemo mjomba wangu Lisu kwa kadhia iliyompata asubuhi, lakini tunataka kutoa wito, wapeni uhuru, wapeni uwanja sawa wanasiasa, na hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi, wapeni uwanja sawa wanasiasa, wazungumze, washindane kwa hoja. Hayo ndio maelekezo ya rais, ndio maelekezo ya serikali ya awamu ya sita. Tusibinyane bila sababu, tusihofu bila sababu. Naomba tuondoe hofu, tutimize wajibu wetu kwa mujibu wa sheria na taratibu, na nchi yetu tutaifanya itakuwa eneo zuri, watu watatimiza majukumu yao, demokrasia yetu itapanuka, na tunaona ikipanuka inatupa hewa nzuri, inatupa furaha, inatupa amani, na inachochea maendeleo ya nchi yetu. Kama yako maswali ni utajibu. Kama hakuna nadhani, kama hakuna imeeleweka, Natakia kazi njema. Yes.